Ya hapo hapo tu. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Jina ni Kingston Irongo, nimeokoka Yesu ni Bwana. Nimekuja kufanya matangazo ya siku ya leo. Na nitaanza na kadi iliyo hapa kutoka kwa mchungaji Albert Karanja. Na hakuna kitu mzuri kama mtu akikwambia anakupenda na moyoni mwako unajua kweli anakupenda. Kama hivi ametuambia, kama wanabahati anatupenda. Tuko na uhakika kweli anatupenda. Na kuna kadi hapa ya kushukuru kwa vile tulisimama na yeye tarehe 5 mwezi huu wa 5, na inasema the 5th of May 2024 will forever be etched our heart. Your presence, love and support made my induction into PCA Musagetao Parish beautiful and colorful. My family and I truly appreciate you and pray that the God, Lord, bless you and your family. Muzipoke hizo shukurani kutoka kwa familia ya mchungaji wetu Albert Karanja. Tuko na kada hapa kutoka kwa familia ya Elder Gatimu ambao wametoa shukurani hapa. Pia hizo shukurani muweze kuzipokea, ni zenyu. Bwana Yesu wasifiwe. Upendo Kwaya hawako na sisi, wameenda pande ya Gatudu na diposa kwaya yetu wakasimama katika mwanya. Again, Mungu awabariki sana. Coming Friday tuko na kigosho pahali hapa. Umesikia mchungaji akitaja hayo, na ni vizuri uwabie jirani yako Friday tutakuja. Kuna wengine hawasemi, hata kama hutakuja si useme tu. Friday tutakuwa mahara hapa, tuko na kegosho night, na pia tutaomba, kwa hivyo tuweza kukubali kukuja kuanzia saa 3 za usiku, na Mungu wetu atatubariki. Kutoka kwa evangelism team, tarehe 25 wako na mpango, ama tuko na mpango wa kutembelea children home, na kwa hiyo sababu tunaomba mkaweze kusimama na sisi tukienda mahara pale. Unaweza kuwa na nguo, viatu, unaweza kuwa na dry food na vitu vinginevyo ambavyo tunaweza enda nazo mahara pale, unaweza tushirikiria nazo. Unaweza leta hata pesa tasirimu, pia inaweza kusaidia kununua kitu kama hiyo, na Mungu atatubariki. Unaweza kumuona chairman wa evangelism, unaweza kumuona hata Christopher Maina kiateka wetu, na zitafika mzuri. Mungu awabariki sana. Sunday inayokuja tutakuwa na meza ya Bwana mahara hapa kuanzia igri service saa 2 asubuhi na Kiswahili Kikuyu saa 5 na dakika 45 ama 11:45 AM. Kanisa iko na mpango wa kucelebrate 70 years anniversary mwezi wa September mwaka huu, na kwa hiyo sababu kanisa pia kapanga kuwe na mass wedding. Na itakuwa ni mzuri ukisemanga mimi nilifanya arusi wakati kanisa ilikuwa inasherehekea 70 years anniversary. Kwa hivyo unaweza kujiandikisha, na sio wale tu wameoana, hata kama ni kijana na msichana na mnapanga kuwa kufanya arusi, mnaweza join na kujiandikisha. Deadline yake ni tarehe 30 mwezi wa 6. 30th June ndio deadline ya kujiandikisha. Kama vile tumekuwa tukitangaziwa, tuweze kuombea our driver Joseph Kirago Kefarua. Najua wengi tumemuombea, na tukatangaza siku ya leo kutakuwa na fundraising pale kwa Youth Church saa 8, na tutafanya hiyo kazi. Na kwa wale watahudhuria, karibu sana, Mungu awabariki, na tuendelee pia kumuombea. Na kwa sababu kuna wengine hata hawataweza kugoja mpaka saa 8, tuko na paybill pale kwa screen, unaweza kutumia kumpatia mchango wako. Na kwa wale maybe ziko kwa mfuko, tutaweka chondo hapa, tutapeana huko juu baada ya sadaka yetu ya kawaida, ili tukaweze kusimama na yeye na tuendelee kumuombea uponyaji. Leo ni ile siku tunaambianga Mother's Happy Mother's Day, na nichukue hiyo nafasi niwaambie Happy Mother's Day.
Naona kuna jamaa amesema pia. Haya, kwa hiyo sababu wanalika wako na package hapa ya hiyo siku ya Happy Mother's Day, kuna Biblia, Study Bible iko hapa. Kuna kitabu inaitwa Heart of Courage and Faith, ndio hiyo. Kuna kitabu ingine inaitwa Finding Jesus in Everyday Moments, ndio hiyo. Na hiyo package inaenda na 2850. Unaweza kujinyakulia pale kwa meza ya wanarika. Ukienda kununua kwa kawaida hizi vitabu zikiwa zote hivyo ni more than 5K. Kwa hivyo kwa sababu ya Mother's Day, wametuangalia na jicho la neema. Kutoka kwa wanarika, pia nao wako na shukurani nyingi kwa sababu ya vile tulivyo simama na wao last week. Ilikuwa siku yao na tukawashikilia kwa maombi, kwa fedha zetu. Wanaomba Mungu awabariki sana. Na kuna zile items wamekuwa wakituuzia kama hoodies, kuna t-shirts, kuna thermal flasks. Kwa wale walikuwa wamefanya order, wanaweza kuchukua pale kwa meza yao ya wanarika. Na kwa wale hawakufanya, hii mwezi pia wanaendelea kuuza. Unaweza pitia pale, unaweza kununua na Mungu atakubariki. Sababu tukinunua, tunashikiria wanalika kueneza ijiri. Wale ambao walifanya form 4 last year, kuna mkutano wao pale kwa Youth Church on Wednesday kuanzia saa 9, na wanaombwa kuhudhuria. Nao wazazi wanaombwa kuachilia waweze kukuja, na Mungu atawabariki. Weekly activities za youth bado zinaendelea, ikiwemo Bible study ambayo huwa inafanyika after English and youth service kila Sunday. Hii nitasoma vile imeandikwa. The youth in partnership with the Queens of Virtue and Favor, a ladies and girls ministry within the youth church, are cordially inviting all of the young women to a night to a high tea event on the 18th of May, that is coming Saturday, from 2 p.m. It will be a great opportunity for young women to bond, network among themselves, and learn about cultivating meaningful relationships. They have been graced by a powerful speaker, Miss Maria Rasoi. Charges are 800 only. For more information, you can visit the youth desk at the canopy. Tuko na barua kutoka Metropolitan Hospital Nairobi hapa Rabai Road. Wako na free screening wanafanya, ikiwemo ni pediatric orthopedic screening ambayo itakuwa ikifanyika kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 20 mwezi huu, na wote wanaombwa kuhudhuria. That letter is misreading kwa sababu inasema 18th to 20th April. Kwa hivyo hiyo tuachana nayo kwanza. Poreni. Tangazo la kuandikisha na kubarikiwa kwa doa. Mtangaziwa kubarikiwa kwa doa kati ya Robert Kafeti Morore wa Our Lady of Visitation Catholic Church na Paris Wagithira Mwangi wa PCA Bahati Mateus Church. Kama kuna mtu yeyote ana sababu ya kupiga doa hii, anapaswa aseme wazi kabla ya doa hii kufanyika. Kama hakuna pingamizi lolote, doa hii itaunganishwa katika kanisa la Our Lady of Visitation Catholic Church siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu saa 4 za asubuhi, na hii ni mara ya kwanza kutangaza. Tuko na tangazo la kifo. Tunatangaziwa kifo cha Mrs. Mary Wangari Joroge, daughter in law to Mary Muthoni Maina, ambaye pia anaitwa Wanyokafi Awajakufu, na ni member wa Uhuru 4 district, na pia is a Sunday school teacher. Na maelezo mengine yatafuata baadaye.
Hiyo ni kutoka kwa Erodabae. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa nitaarika Session Clerk wetu, pia ako na jambo la kusema. Karibu sana Session Clerk. Bwana asifiwe. Jina ni Francis Kafoshi Gakuru na nimeokoka asubuhi njema ya leo. Tuko na tangazo mbili na nitasoma vile siko. Tangazo la kumwigiza kazi mshugaji Jennifer Jerry Mushemi katika parokia ya PCEA Pagani tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka wa 24 saa 3 asubuhi. Presbiteria Narombi ya kati ilijulishwa na kamati ya kuwapa kazi washugaji kwamba mshugaji Jennifer Jerry Mushemi akiwa mshugaji wa habari jema alitumwa kuwa mshugaji wa parokia ya PCEA Pangani. Presbiteria Narombi ya kati ilionelea kwamba mshugaji Jennifer Jerry Mushemi ana uwezo wa kutekeleza kazi hiyo na ikapitisha kumuigisa kasini katika parokia ya PCEA Pagani tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu saa 3 asubuhi. Ikiwa kuna mtu ambaye anaweza kuonyesha pigamisi lolote juu ya imani na tabia ya huyu mshugaji, anaweza kujitokeza mbele ya presbiteri ya Narombi ya kati itakayokutana katika kanisa la PCEA Pagani tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu saa 2:30 adhibitishe hayo. Ni amri ya presbiteri ya Narombi ya kati na ni mara ya kwanza kutangaza hii na imetua sahihi na Presbytery Clerk wa Nairobi Central ambaye ni Reverend Pauline Kanudu Mwaura. Tangazo la kumuigiza kazi mshugaji Steven Talian Mwaringa katika parokia ya PCEA Kibwesi tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu saa 3 asubuhi. Presbiteria ya Nairobi ya kati ilijulishwa na kamati ya kuwapa washugaji kwamba mshugaji Steven Talian Mwaringa akiwa mshugaji wa habari jema alitumwa kuwa mshugaji wa parokia PCEA Kibwesi. Presbiteria ya Nairobi ya kati ilionelea kwamba mshugaji Steven Talian Mwaringa ana uwezo wa kutekeleza kazi hiyo na ikapitisha kumuigiza kasini katika parokia ya PCEA Kibwesi tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu saa 3 asubuhi. Ikiwa kuna mtu ambaye anaweza kuonyesha pigamisi lolote juu ya imani na tabia ya huyu mshugaji, anaweza kujitokeza mbele ya presbiteri ya Nairobi ya kati itakayokutana katika kanisa la PCEA Kibwesi tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu saa 2:30 adhibitishe haya. Ni amri ya presbiteri ya Nairobi ya kati na hii ni mara ya kwanza kutangaza hii na imetiwa sahihi na Presbytery Clerk ambaye ni Reverend Pauline Kanudu Mwaura. May God bless you.